majina naitwa Mike Makarina. Leo hii nimekuja tena kwa Wakenya. Unajua mimi leo hii naenda Mombasa kwa sababu tumekasirika sana na hawa viongozi. Mwananchi wa kawaida Mombasa anafurahia kazi na anataka kazi. Na wako na uhusiano, hakuna mtu wa Mombasa ama mgaji wa Mombasa na wafanyikazi wale wengine. Sisi zote ni watu wa Kenya na Kenya tuko pamoja. Lakini nataka kuambia governor na magavana wa ODM, kuna kasinario mnaleta ya kupiganiza watu. Sasa nilisikia watu wa Mombasa wakisema ati mirandi inaharibu watoto wao. Nataka mtu yoyote yule ako Kenya aende Somali, mahali Miraa inapelekwa ndege karibu tano. Tunapelekanga Miraa tani 20 Somali. Wende mniambie ni nani mtapata Somali anayoyoma, amelalia vikingi, amekufa kabisa. Hata njoo ikikuja ajui. Ama utoke hapo uende maua mahali Miraa inalimwa, Nyambene. Uniambie ni wapi utapata mtu amelala kwa barabara kwa sababu ya ulevi. Nataka kuambia hawa magavana hivi wa Mombasa, ile madawa mnauzia watoto wenu, before muanze kupigana na Miraa, malizaneni na madawa. Madawa ndio mmeua nayo watoto wenu bwana. Watoto wanayoyoma. Alafu nakuja kutuambia ni Miraa. Mimi mbona kila siku nakula Miraa? Nikikunywa hiyo madawa kwanza mimi siwezi amuka. Na nataka kumwambia njoo. Unasukuka ukisema au unataka kuridhi Raila. Na hii si mambo na serikali. Hii ni mambo na watu wa Azimio. Nikiwa mmoja wao. Wacheni siasa ya upuzi. Si lazima wale walikuwa wanapigia Raila kura ni watu wa Azimio. Na nataka kumuomba Raila, ongea na magavana wako. Wacha mchezo ya kuchokora wa Meru. Wako na mabasi. Basi zinatoka Mombasa za Waarabu. Wa kutoka Mombasa. Basi zenu zinaenda Meru basi 10 kila siku. Zinabeba watu kutoka Maua, zinabeba watu kutoka Meru, zinaleta huko kwenu. Zinabeba watu kutoka Embu. Hizo basi zinabeba mamilioni ya pesa, zikileta Mombasa. Na sisi wanjinga, endeleeni mtaona hata hizo basi hatutaki. Kuna kitu yoyote ya mtu wa kutoka Mombasa hata sisi tunataka. Kwa sababu ya nini? Kupigana na bombe si kupigana na mmea ya watu ambaye inasaidia Mkenya, ambaye idhuru mtu. Na kama ni vitu ile inadhuru watu, malizana na sigara kwanza isiingie Mombasa. Malizana na pombe isiingie Mombasa before ufikie Miraa. Malizana na madawa ya kulevya yenye inafanya hata bibi yako wewe gavana anaifuta na yoyoma. Acha kutuchezea bwana. Na namuomba rais leo hii. Na namuomba Gachagua. President ulipewa kisu. Ile kisu ulipewa si ya kutunga kwako bwana. Ni ya kusimama na Wakenya wakati Wakenya wanadhulumiwa. Sisi hapa Mombasa watu wa Meru tunadhulumiwa. Na watu wa Mombasa gari zao zinakuja kwetu tunazipokea. Kwa sababu sisi tunaamini demokrasia. Tunaomba rais. Hawa magovana si ambao velo. Wewe ndio uko na serikali. Kesho ukisema Miraa iuzwe Mombasa itauzwa. Wewe ndio una control Kenya, wewe ndio rais wa kila mtu. Na nataka kumwambia Gachagua. Wakati majani lileta shinda kama deputy president, wewe umetoka Mount Kenya. Na kuuliza ni nini umetetea Miraa katika hawa manyang'au ambao ni waisi. Magavana wesi wamekula mpaka wameshiba. Na hatu wangopi? Kwa sababu Miraa si ya shilingi moja. Na hata tusipouza Miraa Mombasa, tutauza Miraa mahali ingine. Lakini mpaka tupambane na wewe gavana. Na nataka kumwambia njoo. Njoo wewe ni rafiki yangu. Huyu mtu ameanza vita ya Miraa, ni wewe umemweka kwa kiti. Tunataka kusikia sauti ya njoo. Tunataka kusikia sauti ya Raila Amolo Odinga. Ni mtu wa jamaa yako au ODM. Before hata tufikie serikali, tunataka kusikia sauti ya watu wa Azimio. Mnasema nini kuhusu mmea ya Wameru? Na nataka kuambia Mmeru, Mwembu, Mudharakanithi, wakati yetu ya kushikana kuwa pamoja ndio hii. Ukiangalia kitu ya Kindiki anachimba asubuhi jioni,
Ukiangalia kiti hata ya NG kome, anachimbo asubuhi jioni. Ukiangalia kiti ya Medheka, kwani zizi? Angalia hata ni Muturi. Muturi ametoka Embu hapa. Hawezi ongea, hapewi nafasi, yani hata askari anaweza control Muturi. Kwani tulipewa hata viti ya madharau? Kwa hivyo nataka kuambia pande sote, kuwe ni Azimio, kuwe ni serikali, mpaka kuwe mnasimama na mumea ya Miraa. Na niambia hawa mangavana, unaweza fikiria kuna mtu anawaogopa. Tumeona wengi. Tulikuwa hata na akina Waitito. Tulikuwa na Mangana Palavu. Akina Sonko. Saa hii Sonko akizimama hata hapo. Na ninamuomba Sonko. Sonko na kuomba. 2027. Enda utoe ile takataka Mombasa. Sonko uombe kiti Mombasa. Ututolee hiyo takataka. Mtu ambaye afikiri ni kandefu tu. Kunywa. Asubuhi unaambia watu Miraa isikuje, inaharibu watoto wetu. Badala yeye awache kuleta mandawa. Badala yeye asaidie watu wao na ile mamilioni unapewa na serikali. Ha, mimi ni wa ODM. ODM. Takataka. Kwani wewe peke yako ndio ODM? Hata si ni ODM. Lakini tunasema mpaka Miraa iheshimiwe. Na hakuna kitu ya tafadhali. Hii Kenya ni yetu si zote. Na tuko na ruhusa ya kuenda mahali popote. Bora tu mumea yetu ni Miraa na mayani na kahawa na mandizi na kila kitu ile tunalima hapa, tuko na ruhusa ya kuuza mahali popote kwa sababu tunalipa ushuru. Na hiyo ndio namuomba Gachagua leo hii. Gachagua, kama mtoto ambaye umezaliwa Meru, Gachagua wewe, ongea kuhusu Miraa. Ongea kuhusu Miraa bwana. Wewe ni deputy president bwana. Unaogopa kandefu? Kandefu tu. Ati ni gavana, gavana takataka. Wacha tukutane na yeye kotini. Atuambie Miraa kama ni chakula yake. Ati zikanyange. Kwani kuna Kenya ingine? Mombasa kuna Kenya ingine? Na niambie watu wa Mombasa, Meru hakuna kavyo tumeweka. Mambazi yenu ikuje, malori yenu ikuje. Mpaka siku ile, tutapambana na huyu gavana wenu tumutoe, kwa sababu tusipotoa hiyo setani itaharibu watu na watu watapigana Kenya. Asanteni. Nakuwa ya serikali wa muzi wenu.